Watu wa Kakamega mnanielewa jameni? Ndio mimi nimekuja hapa leo. Sawa sawa. Na mimi nataka mnisikize kwa makini. Sawa. Mimi nimekuja hapa leo kuambia tuko na nafasi mwaka huu, miezi saba inakuja, tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine tena. Nyinyi watu hapa Sinoko mko tayari tuunde hiyo serikali? Nyinyi mko tayari? Mko na uwezo ya kuamua? Sasa mimi nataka niwaambie, unajua hii Kenya iko na watu wenye kiburi na madharau. Sasa ebu mnisikize, ati kuna watu wameamua kule Nairobi, ati kwa hoteli, wameenda kuketi kwa hoteli watu 50, ati kwa sababu wako na pesa, ati wanatuamulia ati nani anakuwa rais. Ati watu 50 kwa sababu wako na pesa, ati wanaenda wanasema watafanyia watu interview ati nani atakuwa rais. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Sinoko hapa, kuna watu mulituma kule Nairobi ati waende wafanyie wengine interview nani atakuwa rais? Kuna mtu mulituma kutoka hapa Sinoko aende afanyie wengine interview? Mimi nauliza nyinyi, wale wako Nairobi wanafanyia watu wengine interview ndio wataamua kiongozi wa Kenya, ama nyinyi ndio mtaamua kiongozi wa Kenya? Ni wale wa Nairobi ama nyinyi? Nyinyi mnasikia? Mimi nawaambia watu wa Sinoko, hii mwaka ndio mwaka tutakomesha madharau na kiburi. Wajue ya kwamba hata kama uko na bilioni moja kwa akaunti yako, kura yako ni moja kama mama mboga wa hapa Sinoko. Ala, ama namna gani ndugu zangu? Sijui kama tunaelewana. Ndio mimi nataka niwaambie hawa watu, tunataka tuwaambie huyo ambaye mumeamua ndiye atakuwa rais wenu, huyo kibaraka wenu ambaye mumesema atakuja kuchunga mali yenu, ambaye mumesema ati nyinyi mumechagua, sisi wananchi hapa chini tutachagua rais ambaye atasimamia haki ya watu wote. Hatuwezi kukubali rais ambaye amechaguliwa kibaraka ya watu wengine ati atakuja kuchunga mali ya watu mabwenyenye. Nyinyi mnanielewa watu wa Sinoko? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka tukubaliane hivi. Sawa sawa. Mimi nimesema hivi kwa sababu tulikuwa na mpango wa Big Four ambayo ingepatia hawa vijana ajira, ambayo ingepanga mambo yetu ya kilimo, ambayo ingepanga mambo yetu ya matibabu ya universal health coverage. Lakini watu wachache waliketi na wakaamua kuhujumu na kusabotage program ya Big Four kwa sababu hawataki Wakenya wengine wainuke. Ati wanataka hawa wananchi kazi yao ni kuwapigia makofi, kuwaimbia, kuwapigia kura na kuwaabudu. Sisi tunawaambia hiyo Kenya, hii mwaka tutamalizana nayo. Tunatengeneza Kenya ambayo kila mtu ataheshimiwa na kila mtu kazi yake itaheshimika. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa jameni? Ndio mimi nimekuja kwenu. Sawa sawa, watu wa Sinoko na watu wa Kwanambaya na watu wa hapa Likuyani, mimi nimekuja kwenu. Sawa sawa, mimi nataka tukubaliane na nyinyi kwa sababu hawa watu wa kiburi na madharau eti wanasema ati ajenda yao ya kwanza mwaka ujao ati ni kubadilisha katiba, watengeneze sheria mpya, watupatie ati rais pepari, rais imperial president ambaye atatumia mambo ya ombudsman kucontrol mambo ya judiciary, atumie mambo ya appointments ya bunge kucontrol mambo ya legislature, alafu tuwe na rais hapa ambaye anakaa kama mfalme. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka rais mfalme ama mnataka rais mfanyikazi? Mnataka rais mfalme ama rais mfanyikazi? Tunasema kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa?
Wale watu wa Kiburu na Madharau wanasema ati kazi ya mama mboga na bodaboda ni takataka. Sisi tutawaambia mutajua hamujui. Nyenye mnanielewa? Mimi nasimama hapa kuwaambia mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, baada ya August tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya watu wadogo wadogo kama mama mboga hapa katika maduka yenu hapa. Ndio tuinue biashara ya kila mtu. Hawa wafanyi biashara wa hapa katika maduka yenu, kama wasumbuliwi na mvua, wanasumbuliwa na jua. Kama sio jua ni askari, kama sio askari ni Shylock, kama sio Shylock wamekopa pesa kwa fuliza, wengi wameingizwa ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Hiyo madeni hiyo lazima tuwapatie pesa ya serikali, ndio kila mtu apate nafasi ya kuendesha biashara yake. Na hiyo tunafanya ndio tuondoe madharau na kiburi ya watu wa ambao wako Nairobi. Yeye mnanielewa, watu wa hapa kona mbaya? Tunakubaliana. Na jambo la tatu, mimi nawaambia vile tuliweka pesa kwa mambo ya kilimo. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, nilikuta mbolea ikiwa 1,600 nikateremusha mpaka 2,500. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia mwaka huu tukichukua hii serikali, saa hizi hii serikali ya handshake imefika mbolea shilingi 5,500. Ni kweli ama si kweli? Leo ukienda kununua mbolea leo ni shilingi 5,500. Mimi nawaambia tunaweka pesa ya serikali vile tulifanya pale mbeleni. Hii bei ya mbolea tutateremusha from 5,500 tufikishe shilingi 2,000, ili kila mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Unajua kuna watu wengine watakuja kuwaambia ati oh, hiyo maneno Deputy President anasema haiwezekani. Wacha mimi niwaambie. Mimi hapa William Ruto, si ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta tumejenga reli? Si tumejenga kilomita 10,000 ya barabara? Si tumeunganisha stima watu 8.5 million? Si tumejenga technical training college 170 Kenya? Mpaka yenu ya Kongoni iko tayari. Sasa nyinyi mnataka kuniambia hiyo kazi yote tumepanga na imefaulu, mnataka kuniambia hii ya kupangia hawa vijana ajira ndio itanishinda? My friend, sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja, watu wa hapa Likuyani? Mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuwaomba, kwa sababu hii ni mwaka ya kuambiana ukweli na hii ni mwaka ya kubadilisha mambo. Nyinyi jameni, mko tayari tuunde serikali ya mahasla safari hii? Unajua tumekuwa tukipanga hii uchumi tunaanzia kule juu, na ndio mnasikia hawa watu wa Kibaraka wa wale mabwenyenye wanasema wanataka kuja kuzuia nyinyi na handouts na tokens, ndio waendelee na hii mfumo ya trickle down ambayo inafaidi watu wachache. Mimi ninawaambia safari hii hatuwezi kukubali kuendelea na mfumo wa uchumi ambayo inagandamiza watu wengi na kuwafaidi watu wachache. Safari hii hatuwezi kuendelea na kungojea ya juu. Safari hii tunaanza hapa chini. Ama mnasemaje, watu wa Likuyani? Mnataka tuendelee kungojea ya juu? Ati nyinyi mngojee hapa, mmengojea miaka 50 haijafika? Si safari hii tupindue hii kitu? Mnakubali tupindue hii kitu? Tuanze na hapa chini. Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Hapa chini. Ndio tupange biashara yenu kwanza. Hapa chini. Na tupange kilimo kwanza. Hapa chini. Ama mnasemaje? Tuanze hapa chini. Hapa kwa bottom. Alafu tuende up. Bottom up. Bottom alafu up. Wapo watu wa bottom up hapa, nione watu wa bottom up. Bottom up, bottom up. Bottom up.